baada ya kusikia pande zote mbili, kwa sababu wakati mwingine mama lazima uwaite watoto. Kuna nini hapa? Kuna nini hapa? Manake ukiangalia baada zile picha tu kupostiwa, Yanga nao baada nao pia wakaandika kwamba na sisi tuko tayari kucheza huo mchezo. Lakini Simba mpaka hivi sasa wapo kimya, licha ya kwamba walikaa wote kwa pamoja. Sasa hilo ni moja. Mbili, nakuja kwako Hans. Unaamini matakwa ya Yanga amefanywa kazi kwa kile walichokuwa wamekitamka, ama kikao cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hizi club mbili ndio pengine zimeleta hii suluhu? Mimi naamini kwamba matakwa ya Yanga yamefanyiwa kazi. Naam. Na ni kwa sababu ni matakwa ambayo yalikuwa ni ya haki. Okay. Sehemu ambapo hili shauri limesikilizwa na kuamuliwa ni sehemu ambayo ina haki, kwa sababu watu wake wote ni wa kwake. Okay. Na pande zote tatu zimesikilizwa. Kwa hiyo mwenye shida ameonekana na ndo ameadhibiwa. Okay. Kwa hiyo hukumu iliyotoka ndo hukumu sahihi, na ndo maana tunasema mpira umeshinda. Kwa sababu mtu ataniambia Simba hawajalalamika. Simba walilalamika tarehe 7 usiku kwamba hatuchezi na mechi ikaahirishwa. Sababu iliyofanya wanalalamika ni kwamba tumenyimwa uwanja a day before kutrain. Sio sababu ambayo ingetosha kuahirisha mechi. Mechi ikaahirishwa. Wananchi wamelalamika miezi mitatu kwamba hatujakubaliana na maamuzi, hatuchezi, hawajasikilizwa. Mpaka issue ilivyokwenda sehemu kubwa zaidi ili maamuzi yapatikane. Kwa kuna mtu anaweza akaongea usiku mitandaoni kwamba hatuchezi akasikilizwa na kanuni zikavunjwa, afu kuna mtu anaongea miezi mitatu asisikilizwe, mpaka issue imefika sehemu kubwa ndo imeamuliwa. Lakini Hansi, huoni huyu kigogo huyu wa serikalini ambaye amepiga simu kwa meneja wa uwanja Benjamin Mkapa kufunga geti, huoni ndiye sababu wa haya yote haya? Na hata yeye pia ukiniuliza Paul Mkai natamani pia akae pembeni, manake ndio ametufikisha hapa. Akae pembeni kwenye nafasi yake serikalini, au akae pembeni kwenye upigaji simu kabla ya mechi? Ajitafakari tu kwa namna yoyote ile. And of course watu kama hao kwenye mpira wetu ndio tunaowazungumzia, hawafai sababu tunahitaji mpira kuchezwa. So kama kuna watu wanapiga simu hawafai. Lakini wewe bodi ya ligi umepewa mamlaka ya kusimamia kanuni. Kwa nini upokee simu na ukubaliane na kitu ambacho unaona sio sawa? Question mark. Tunarudi pale pale kwamba bodi ya ligi haina misimamo, na hatuwezi kuendeshwa na bodi ya ligi ambayo ikipigiwa simu inalegea. Inalegea tu. Kosa bado liko pale pale bodi ya ligi. Kigogo amepiga, ni kweli, sisi tunasimamia kanuni. Hatuahirishi mechi kwa sababu hamna sababu ya msingi inayofanya tuahirishe mechi. Kwa hiyo bodi ya ligi ime mess up big time. Kwa hiyo hapa hoja yako ni kwamba wakati ile simu inapigwa wangehoji kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu lengo lako ni nini? Kwa nini? Ni sahihi kwa sababu wao ndo wenye mamlaka ya mpira. Wao ndo wanatakiwa kusimamia kanuni. Sio Paul Mkai, sio Hansi, sio shabiki ambaye yuko mtaani. Ni bodi ya ligi kwa sababu wao ndo wenye ligi. How comes kigogo anapiga simu and then unapokea unaahirisha mechi? Then hauko strong. Na hatuwezi kuwa na viongozi wa bodi ya ligi ambao wakipigiwa simu moja wanafanya maamuzi ambayo hayafai. Unajua katika hali ya kawaida Mkai. Naam. Mimi nataka ni paint picha kwa kila mtu aweze kuiona wazi. Okay. Unajua ilikuwa ni kama mashindano ya yule ambaye anaweza kulalamika sana na yule ambaye malalamiko yake yanasikilizwa. Naam. Sawa. Na ndio maana ni kwenye mpira huu refa kama Ahmed Arajiga ukiwauliza watu watakwambia Ahmed Arajiga alikuwa refa mbaya, lakini malalamiko ndio amembadilisha. Lakini muulize huyo mtu analalamika, Arajiga ni mechi gani ya wakati ule analalamika aliwahi kuiharibu? Kwa sababu mechi zote ambazo huwa zinachezeshwa vibaya na marefa zinabaki kwenye kumbukumbu za watu. Sawa, unaweza ukakumbusha Dionisi Arukia kwa mfano wakati anamtoa Abdi Banda kwa kadi 2 za njano za ndani ya dakika 2 peke yake, unaweza ukakumbusha. Lakini hakuna mtu anaweza kukumbusha mechi ya namna hiyo ya Arajiga.
watu watakwambia kwamba ni kwa sababu sisi mashabiki wa Yanga tulilalamikia ndio amebadilika. Lakini kwenye mpira huu kuna matatizo, kwa mfano ya kiongozi kumiliki klabu alafu akaa kwenye board of trustees kwenye timu nyingine. Sasa the day kutakapokuwa na maamuzi ya kuondoa fundamental problems kama hizo, kwa sababu this means kwamba huyu mtu ana interest kwenye timu mbili anayoimiliki na ile ambayo anakaa kwenye board of trustees. Sawa, huwezi kumsikia mtu yoyote anatengeneza narrative dhidi ya hilo, kwa sababu ni wale watu ambao wame own narrative ya mpira hapa nchini, hilo jambo linawafaidisha. Sawa, kwa hiyo the day wao wakikosewa ndio kesi inakuwa ya msingi. Lakini hapo utarudi tena, kama huyu mtu yuko huku, je, kanuni zinasemaje? Hilo nalo lazima tulitazame. Kanuni haisemi chochote kuhusu. Sasa kwa nini huyu mtu mnamruhusu? Umeelewa? Even though inajulikana na huo sio mjadala. Mimi nakuelewa, sio mjadala sasa hivi. Ni jambo ambalo anayekwambia mpira umeshinda, unamuuliza mpira umeshindaje wakati kuna mazingira kama hayo. Na kuna vitu ambavyo hatuwezi kuvizungumza hapa hadharani ambavyo vinaendelea kwenye mpira huo na vinafanywa na watu wao wanatajwa kuwa wameshinda. You can tell me kwamba eti kwa sababu kuna upande mmoja ambao umetoka katika hili jambo wakiwa nafsi zao zimeridhika. Sema umeshinda. Kuna mtu ameondoka na ndio alikuwa anamtaka. You can Kamanda, kubali kwamba upande mmoja umeshinda wenye haki. Kubali kiri kwamba umeshinda. Hamna kupepesa maneno hapa. Haiwezi kuwa haki kwa sababu kuna mtu kama wewe ambaye anaipigania, kwa sababu mpira wa Tanzania yani Yanga wakiwa wanatoa ligi mara 3 mfululizo, kulikuwa na haki imepotea msimu huu tu. Okay, sawa. Viongozi wa bodi ya ligi wamekuwa wabaya all of a sudden msimu huu. Asante. Msimu iliyopita walikuwa na laika, leo tu walikuwa wabaya.